Ladies and gentlemen, what you are about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mcento. M. Tuva. Check it out. Call me Wooly M. Tuva. Radio Citizen. Mcento. Number one. Karibu katika raundi ya tatu mazetu na changamka pamoja. SMS ikiwa ni 22106, Twitter handle ni at Radio Citizen FM ama at Mzazi Wili Tuva. Nipo na mgeni ambaye anahusika kwenye yongo mambo imetoka. Dada, jina lako wanakuita? Simply Susan. Oh, majina yako naitwa Simply Susan? Simply Susan. Ngoja kwanza, tunde pole pole. You are Simply Susan ama jina lako ni Simply Susan? Jina langu ni Susan Wanjiru. Aha. Hauna jina la AKA la kisanii? Sasa AKA ndio Simply Susan. Ah, Simply Susan. Mm-hmm. All right, it's a pleasure to have you here kwa sababu sauti yako inasikika sana kwenye radio, inasikika ukiimba kupitia kwenye nyimbo kadhaa ambazo umekuepo. Naam. Nikizungumzia bendi ambayo imehusika katika hiyo ngoma. Hebu tueleze kuhusiana na Gogo Simo kwanza na ulipokuwa. Naam, tulianzisha bendi. Mhm. Tukiwa wawili. James Gogo na mimi. Tukafanya kazi, tukaendeleza, tukarekodi, tukatoa nyimbo. Alafu kafika wakati sasa wa Susan kuwa peke yake sasa. Kuwa peke yake kama msanii binafsi ama unamaanisha kuwa peke yake kama msanii binafsi? Aha. So sasa hivi umefunguka, unafanya muziki kivyako. Naam. Kilichokufanya utoke kwenye bendi ni nini? Kukua. Mm-hmm. Kufika mahali umefika tuseme kikomo. Sasa wataka kuangalia unaweza fanya nini kivyako. Okay. Benefits za kuwa kwenye bendi ni gani? What are the advantages? Bendi ya kukuza kimziki sana. Mimi kusema sichezi chombo kingine isipokuwa sauti. Okay, sauti yako. Lakini kufanya kazi nao unaungana nao, mtu akicheza vibaya utajua. Hata kama uchezi. Okay. Naam. Alright. So sasa hivi unasimama kama msanii binafsi na una ngoma kadhaa ambazo ulizitunga katika bendi ya Gogo Simo, right? Naam. Niambie kuhusiana na Bua. Bua. Bua nitokana na mchezo. Nasema nimepata ule wangu. Silalamiki. Niko salama salmini na huyu mwenzangu hapa. Aha. Ndio Bua. Lakini kwanza Susan, Simply Susan, yani ndo jina lake. Yani she's just Simply Susan. Susan is the name. Alikuwepo kwenye bendi ya Gogo Simo, sasa hivi anafanya muziki vyake. Tokea kwenye bendi, umeingia studio labda ukarekodi ngoma zako binafsi kadhaa? Aha. Nirekodi nyimbo kadhaa, lakini sasa kwanza nataka kuwapatia ule utamu wa ule wimbo wa kwanza. Aha. Una kazi yako mpya ambayo umefanya? Naam. All right. Hebu tuambie kuhusiana na hii kazi yako mpya. Bado niko hapo hapo kwa mapenzi. Sasa ule ambaye nilimpata. Kuna mwingine hivi, unajua kuna vile ukishapata mtu wako. Alafu kuna wale wa kujaribu kuja huko nyuma hivi. Ajaribu kuingia, aharibu hapa. Sasa namwambia ndugu. Mimi nilishatosheka hapa. Aha. Umefika, umetua. Nishafika, nishatua. Kwa hivyo ngoma inaitwaje? Inaitwa Mbio Mbio. Mbio Mbio. Naam. All right. So inazungumzia kuhusiana na kuwa nafikiri kutulia na mpenzi wako na ustahili kusikia ama kufuata ya nje. Right? Kabisa. DJ Flash kwenye moja na mbili akitambulisha kazi mpya kabisa kutoka kwa Sister Susan hapa ambaye tunamtambulisha leo katika round ya tatu ya mpango wa Mambo Mseto. Kabla hatujaendelea na Jua Kali Live kwenye show kali, usiondoke mtu wangu, hii ndio Mambo Mseto na hii hapa ndio kazi yake mpya, kazi yake mpya. Brand new! So Sister, umeingia kwenye game ambayo ina uchacho wa mabinti, lakini mabinti ambao wapo pia ni wakali. Naam. Sasa ukali wako ni gani ambao utakuja kusababisha yani pia nawe uweze kusikizwa yani? Kitu gani ambacho unaleta kipya? Wajua unavyosema mabinti ni wengi. Ni wachache kwenye fani, lakini wale ambao ni wachache wa kwenye fani ni wakali pia. Ni wakali. Eh. Haya, sasa mimi nitasema ona vile kama unavyosema baramia vile. Sasa hata wale wadogo wakija. Ni kweli waweza pigana na baramia kweli? Waweza? Asiyekuelewa ukisema baramia nafikiri labda unazungumza kuhusu maharamia. Naomba msaidie. Maharamia sio. Baramia inamaanisha? Ah, nasema walioanza hiyo miaka. Hata nafikiri tunafaa kukaa chini. Wakuze kidogo. Alright. Naam. Una ujuzi zaidi? Naam.
Alright, watajifunza kutoka kwako. So neno lako la mwisho unawaambiaje ma fans waliokusikiliza? Nasema ngojeni video hiyo yaja. Nafikiri ikifika kesho mkifungua YouTube mbio mbio itakuwa hapo. Asante sana. Naam. Imekuwa furaha sana kwangu kuwa nawe katika Mambo Mseto. Heri pia na baraka ambazo umezileta hapa. Umejaza neema katika show ya Mambo Mseto. Nashukuru. Alright. Nashukuru kabisa. Asante sana kwa kuja. Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Rock a lot.